Wiki kadhaa zilizopita nilielezea vitu gani vimenifanya niipende sana Adobe Photoshop CC 2021 na nikaelezea vitu kadhaa, na leo nipo katika features nyingine mojawapo niloipenda sana, ambao ni sky replacement, ambapo inamaanisha kwamba unaweza kuwa na picha yako na unataka ubadilishe mawingu. Labda umeipiga lakini hukuweza kupata mawingu fasaha unavyotaka yapatikane. Kwa hiyo Photoshop wametengeneza AI tool, yani ni kama robot ambao lipo ndani ya Adobe Photoshop, linaweza kujua kwamba picha yako mawingu ni haya hapa. Kwa hiyo inayatoa, inaweka ya kwake ambayo yanaweza yakamechi kutokana na picha yako jinsi ilivyo. Kabla sijaenda mbali, nipende tu kukwambia kumbuka kusubscribe katika channel hii, itakuwa ni mchango mkubwa sana kwangu. Ili kufanya tutorial hii tutahitaji picha ambayo ni imepigwa, ambayo ina sky inaonekana. Usije ukatumia picha ambayo haina mawingu. Kwa hiyo nitafungua picha yangu ambayo ni hii, unaweza ukaiona. Ni picha ambayo imepigwa wide, ina sehemu ambapo tunaweza tukabadilisha mawingu. Kwa hiyo nitaenda kwenye edit, kisha nitaenda kwenye sky replacement. Kama huioni hii feature, basi ujue unatumia Adobe Photoshop CC 2020 kurudi nyuma, kwa sababu hii ni feature ipo kwenye CC 2021. Kama unatumia CC 2020 na umeiona hii feature, basi una bahati. Kwa hiyo nitabonyeza hapa. Baada ya kumaliza kuload, unaweza ukaona sky replacement imeleta mawingu kama haya unavyoweza kuona, na tunaweza tukacheza na control nyingi ambazo tunaweza tukazifanya. Kwanza kabisa unaweza ukaona kuna preset tofauti zipo, ambapo kuna blue sky. Umeona, kwa mfano unataka blue sky labda kama hii, unaweza ukabonyeza na itaload, itaiapply kwenye picha yako. Kama unaweza kuona tumeweka mfano hivi, unaona ipo cool sana. Au unaweza ukajaribu hii, unaweza ukaona lakini unaweza ukaweka mathalani ya upinde kama huu, unaweza ukaona wa mvua, kama kuna mvua inataka kunyesha. Au unaweza ukaweka hii, unaona kama hivyo. Lakini mimi binafsi kutokana na picha hii ambayo niliipenda ni hii hapa. Nimeona imefit vizuri kabisa. Lakini setting haziishi hapo, manake kuna vitu kama shift edge. Unaweza shift edge kidogo ili iweze kufit na nani yako. Unaweza ukapunguza temperature kama hivyo ikawa blue, au unaweza ukaongeza temperature ikawa na yellow ili iweze kumatch na picha yako. Lakini pia unaweza ukapunguza brightness, au unaweza ukaongeza kama hivi, unaweza kuona imematch kama hivyo. So hivyo ukishamaliza hapo, unatakiwa bonyeze okay. Baada ya kubonyeza okay, unaweza ukaona Adobe Photoshop imetengeneza layer zote ambazo zilikuwa zinahitajika ili kufanya sky replacement, ambako unaweza ukaona hapa hii ni before na hapa ni after tumeweza kuweka, ambapo kitu kama hiki kukipata kwa kupiga picha kwa photographer unabidi utumie akili nyingi sana. Asante kwa kuangalia tutorial hii. Kumbuka kusubscribe na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi.